Kaunti ya Kirinyaga imeanzisha mradi wa kuimarisha na kutengeneza barabara ambazo ziliharibiwa kutokana na mafuriko. Na mpango huo unajulikana kama Nyorosha Barabara Mashinani, na umeimarisha zaidi ya kilomita 700 ya barabara na kutengeneza zingine zaidi ya kilomita 300 katika kaunti hiyo. Gavana wa kaunti hiyo Anne Waiguru amesema kwa juhudi hizi zinafuatia mvua kubwa iliyoshuhudiwa katika kaunti hiyo mwezi wa 4 na wa 5. Ambayo ilipelekea kuharibika kwa barabara za kaunti. Baadhi ya wakazi wa kaunti hiyo wamepongeza juhudi za serikali ya kaunti za kuimarisha barabara katika kaunti hiyo. We will work with our team to make sure that the roads that have been damaged by the recent floods are quickly rehabilitated so that our people are not inconvenienced. Mimi kuzaliwa kwangu niko na zaidi ya miaka 40. Sijawahi ona grinder hapa. Hii barabara unaona vile unaona, ni sisi tunachimbanga na mikono. Tunatoka mmoja kwa mmoja, wa mama kwa wazee, tunashikana mikono tunachimba hii barabara. So kwa sasa hii tunafurahia na tunashukuru sana. Then Deputy Speaker wetu pamoja na governor na wale wahusika pamoja. Asanteni sana kwa sababu ya kutusikia na mkaweza kufika. Wakati huu tunafurahi kwa sababu mazao yote ambayo iko chini hii hapa mashamba yetu itaweza kufika sokoni. Sisi wakulima tunalima mahindi, tunalima nyanya, tunaweka pia mifugo, tuna ng'ombe, tuna mbuzi wa maziwa, na zote mingi huwa tukihangaika sana kupeleka hiyo product sokoni. Wanafunzi wa